Wakati wa boys nampa Caldwell Eagle Idol na kando kando. Imewajia ule wakati mwafaka kabisa. Wakati ambao tumekuwa tukiusubiria kwa hamu sana. Mkutano mkubwa wa injili, sifa na maabudu kwa kuzindua huduma ya Lord Grace Ministry. Aprili 22 kuanzia saa 11 za jioni hadi saa 4 za usiku tukihudumiwa na watumishi wa Bwana Brother Salem Alimasi toka Houston, Texas. Yeye ni mkurugenzi wa Evening of Glory Ministry, EOG Ministry. Evangelist Ambassador Jedone Kamana, mwanzilishi na mwenyekiti wa Lord Grace Ministry pa Boise, Idaho. Pamoja na waimbaji maarufu kabisa wa jiji la Boise, Idaho. Wandugu, wapenzi, wa baba na wa mama na wa dada katika Kristo, tuna furaha kubwa tena kuona jinsi tumefikia muda kama nao na siku kama nao. Ni muda ambao tumekuwa tukiutazamia na kusubiri kwa muda mrefu sana, lakini imefika sasa wakati ambao tutakwenda kufanya mkutano wetu ambao tumeutangaza wa kwenda kuzindua Lord Grace Ministry. Mkutano utafanyika tarehe 22 ya mwezi wa Aprili. Tunawaomba nyinyi nyote mpate kufika hapo kuhudhuria. Itakuwa ni sifa na maabudu na pia skeno la Mungu kutoka watumishi mbalimbali, ikiwemo ndugu yetu Salem Almasi kutoka Houston, Texas. Kwa tunawaomba mpate kuhudhuria pale, pia tutakuwa na makwaya kutoka kanisa mbalimbali ikiwemo pia kwaya watoto ya Kingdom Children Choir. Kama mwaye kwa sikia isi wanaimba, nadhani utafurahia kuja ili wapate kutuhudumia katika kazi ya uimbaji. Na tunawasihi sana nyinyi nyote kuheshimu muda na kufika pale kwa wakati. Itakuwa ni muda mwafaka ambao Bwana atakwenda kuzungumza nasi sote na tutaona baraka zake kwa mkutano huu. Ni mkutano wa kipekee na mkubwa wa aina yake kufanyika hapa katika jiji letu la Boise, Idaho. Kwa hiyo tunaomba nyinyi nyote kabisa kukaribia pale kwa kuzindua ministeri yetu ya Evangelization au niveau international Lord Grace Ministry. Ni kwa ajili ya kupeleka injili mahali pote ulimwenguni, kufundisha watu kuhusu ufalme wa Mungu, kwa maana hiyo ndio kazi ambayo Bwana ametuachia hapa duniani. Kwa hiyo tunawaomba sana mkumbuke tarehe 22 ya mwezi wa Aprili katika jengo ambalo linapatikana kwenye Capital High School, ili tupate kuweza kusherekea pamoja kwa siku hiyo, tupate kubarikiwa na Bwana kwa kazi ya kufanya. Tutakuwa na kwaya zingine, tukasehemu zingine pia, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mkurugenzi wa ministry inaitwa EOG Evening of Glory, Brother Salem Almasi. Tunawaalika nyinyote mpate kufika hapa, natoka Texas, Houston, na tupate kufika sote, tupate kumsikiliza pamoja na kusikiliza wengine wote pia ambao watakaohudumia kwa siku hiyo. Tupate kubarikiwa na Bwana pamoja na Bwana wetu, tupate kubarikiwa na kuzindua ministeri yetu kwa ajili ya kupeleka kazi ya injili, kazi ya misionari mahali pote duniani. Asanteni sana na tunawashukuru kwa kazi na kwa uungaji mkono ambao umetunga mkono kwa yote ambao umefanya. Basi Bwana wabariki, na nasema ni asante na sifa zimrudie Bwana. Amen. Upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captive and recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Usikose kuhudhuria, usije ukakosa baraka zako, kwani ni wakati ambao Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu atashuka pamoja na watumishi wake kwa ajili ya kuwahudumia na kuleta baraka kwa wote.
mwabudu Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Mmekaribishwa nyote kuzuria siku hiyo, ni Aprili 22 mwaka huu wa 2018, ikiandaliwa pamoja na United Methodist Swahili Fellowship kwa ushirikiano na Evening of Glory Ministry pamoja na Lord Grace Ministry. Karibuni nyote. Kifuani mwako mintaji hisi salama, nishike mkono Yesu na uongoze zangu hatu.